Welcome, karibu. Hey, Nedu. Poa. Mambo. Poa. Kapu. Kuna kagimu na cheza hapa hivi, tunashindana wase hapa hivi. Sisi ndio nizo nifaya nisikaya hapa. Ah, sina. Ani ati sina space hapa. Ah, umekuwa aje lakini? Umekuwa poa. Mm-hmm. Oh, na by the way unaweza nijenga ile namba ya rafiki yako anaitwa Rose. Rafiki yangu gani? Ukumbuki ule manzi agona haga hivi. Unamkumbuki? Oh, na hiyo manzi ameiva. Unaweza umkumbuki vizuri? Eh? Cheki, tulia na yeye. Oh. Tulia. Lakini sana kuuliza, hiyo manzi. Walau manzi. Akona nini? Akona mweupe hivi. Walau siku nyingine alinifungia tu macho hivi. Sasa sijui kama alikuwa na wink. Alinifungia tu macho hivi nilikuwa nasikia kuzimia. Mweupe hivi. Yaani akona karangi. Aga sijui akijanizungushia na azazimia. Si unipe namba na yeye. Sio hivyo. Zamboroni angalie hapo shwadi.